kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Kama una dakika zitumie kuperuzi pindua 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 kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit. Uhuru ni wako dakika na mbi pindua utakapo. Facebook bure, SMS bure, WhatsApp bure, yote hivi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya redi. Chagua pindua pindua. Vodacom, power to you. Karibu kwenye stori za town na Samson Jeremiah, na hii ni Global TV Online. Usiache kusubscribe channel yetu ya Global TV Online ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa Pabongo. Zari amesusa, ndio unaweza ukasema hivyo, pamoja na kwamba mwanamama Zari hadharani akiwa mbele za watu akiojiwa na vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii anakanusha uhusiano wake na mzazi mwenzake ambaye ni msanii wa Bongo Flava kuvunjika nyuma ya pazia akiwa na watu wake wa karibu, anaeleza ukweli kwamba hakuna mapenzi tena kati yao. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya kuaminika kutoka Global TV, hivyo ndivyo ilivyo mwanaume huyu ambaye naye akiwa mbele ya kamera anadai kuwa wapo vizuri tu, hawana shida yoyote katika mahusiano yao. Lakini habari za uhakika ni kwamba nyumba imewaka moto mbaya. Dondoo za Global TV zinadai kuwa Zari anaendelea kutikisa mitandao ya kijamii na ameamua kumwachia mzazi mwenzake huyo kwa mwanamitindo matata wa hapa Bongo, Hamisa Asani Mobeto, anafahamika kwa Hamisa Mobeto, ili aolewe naye baada ya kuzaa naye mtoto wa kiume Abdul Nasibu Prince Duli au Dylan. Zari kamwachia bwana yake ambaye ni Bongo Flava amuoe Hamisa Mobeto bule, kamwachia bila matatizo. Ilidaiwa kwamba sababu ya hayo yote hadi Zari kufikia hatua ya kususa ni kufuatia skendo hiyo ya mwanaume wake kuzaa na Hamisa Mobeto kuendelea kushika kasi kila kukicha. Chanzo cha Global TV Online kiliendelea kudai kwamba Zari baada ya kuona vurugu zimekuwa ni nyingi kuhusiana na mzazi mwenzake huyo aliyezaa naye watoto wawili, ameamua kujiweka pembeni ili kuondoa msongo kamano. Japokuwa jambo hilo hataki kulionyesha hadharani, Global TV iliendelea kumtafuta mtu wa karibu wa Zari. Chanzo hiko ambacho ni mtu wa karibu wa Zari aliyoko Bongo alimwaga ubuyu kuwa mwanamama huyo amefikia hatua ya kuchoka uhusiano wake yeye na msanii huyo ambaye amezaa naye watoto wawili, kwani mwanaume wake huyo amekuwa akimuumiza kwa kusaliti penzi lao mara kwa mara, kila siku anachepuka, hivyo kumshushia heshima. Kidai kwamba katika zingira ayo ambayo mwanaume huyo amekuwa akionywa lakini asikii, safari hii Zari ameamua kumsii aendelee na Hamisa Mobeto kwa sababu tayari ameshazaa naye. Yani sasa hivi Zari ndivyo ameamua kabisa, kama mbwai mbwai tu amemwomba mzazi mwenzake huyo aendelee na Hamisa Mobeto kiroho safi kabisa. Hayo ni maneno ya chanzo iko cha mtu wake wa karibu, na pia akaendelea kusema ameamua kumwachia Hamisa aolewe na baba huyo wa watoto wake kuliko kuendelea kupata fedhea za kuwa na uhusiano wa wanawake tofauti tofauti, tena wasichana wadogo ambao sio levo zake Zari. Kilifunguka chanzo hicho na kuongeza kama ni kuchoka kiukweli, Zari yupo nyanga nyanga hadi ameamua kunyosha mikono juu, anasema amemwachia mpenzi wake huyo afanye anachofanya yeye kanao mikono. Mpashaji wetu huyo aliendelea kusema kuwa kwa sasa Zari ameamua kuanza maisha yake mapya bila baba wa watoto wake huyo, huku akiamua kumfanya Hamisa Mobeto kuwa mmoja wa rafiki zake kwa kuwa ana mtoto ambaye ni damu moja na watoto wake Tifa na Nila. Global TV Online na Samson Jeremiah kilidai kuwa ndio maana mara nyingi Zari anatembelea ukurasa ya Instagram kwa Hamisa Mobeto na kuweka picha zake kuonyesha kuwa amemwachia kiroho safi baba watoto wake. Sasa hivi Zari ameamua kuwa pamoja na Hamisa Mobeto kuhakikisha anapata haki za watoto wake, huku yeye akiwa anaendelea na maisha yake mengine kabisa bila mzazi mwenzake huyo ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Huwezi kuwa mimi Zari amefikia hatua ya kumsi baba watoto wake huyo afunge ndoa na Hamisa Mobeto kuliko kuendelea kuluka luka, hivyo alisema mpashaji huyo ambaye anaendelea kutoa ubui, na kuongeza na kusema kwamba yani yeye anasema ishu ya kulea watoto wala haimpi shida, kwani hata kabla ya kuzaa na msanii huyo alikuwa anawalea vizuri tu watoto watatu aliozaa na Ivan Zedoni aliyekuwa mumewe. Alipotafutwa Hamisa
hakuwa tayari kuzungumzia uhusiano wa wawili hao, kwani tayari ameshaanza mapambano ya kutafuta haki yake baada ya kutelekezwa na mwanaume huyo ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Katika kuonyesha kuwa hali ilizidi kuwa mbaya kati ya Zari na baba watoto wake huyo ambaye ni msanii wa Bongo Flava, mbali na zoezi la kufutiana picha zao kwenye kurasa zao za Instagram, pia swala mwana mama huyo kutomtakia jamaa huyo heri ya siku yake ya kuzaliwa nalo liliendelea kuzua gumzo. Mbali na hilo, pia kuna ishu mpya ambayo mwanaume huyo alitangaza kuwa kwenye show yake ya jijini Kampala nchini Uganda weekend iliyopita angeambatana na Zari, lakini tofauti na matarajio ya wengi, mwana mama huyo alikanusha jambo hilo, hivyo kuzidisha mtiti baina yao wawili. Yani kati ya msanii wa Bongo Flava na Zari mapenzi yamesambaratika. Jini Mkatakamba ameingilia kati. Usiache kusubscribe channel yetu ya Global TV Online ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa Pabongo na Samson Jeremiah. Sibuka Loto, tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50-65, boda boda 15, pampu za dawa 50, radio 100, majembe ya ngombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu, piga namba ya muamala wa Mpesa, kisha chagu kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu. Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bandu, vijana kuperuzi kivyo tutakavyo. Kama una dakika zitumie kuperuzi, pindua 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 pindua. Una MB unawaza kuongea, pindua pindua pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit, pata pindua unit tena pindua unit. Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo. Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo. Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.